isitoshe tu kusema sana si hoja, kutenda ndio hoja. Hii ndio dhima ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunashuhudia namna siku 100 tu katika awamu hii ya pili ya kipindi chake cha pili anachomalizia, ahadi alizozitoa na utekelezaji wake hahitaji hata kutafuta kwa tochi. Unaona kwa vitendo na kwa matokeo, na haya ndiyo ambayo Watanzania wanampenda na wanamtumainia sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa na mimi nijielekeze kwenye kuchangia hoja ya hotuba ya Waziri Mkuu. Na katika kuchangia hoja hii, mimi nimejipa muda mwingi sana wa kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini ikiongozwa na dhima ile ya dira ya maendeleo ya taifa letu ya 2050 ambayo bunge hili na bajeti hii ambayo tunaanza kuijadili leo inatuanzishia safari hiyo chini ya mpango wa 4 wa 26, 27 na 30-31 yenye maudhui yanayosema mageuzi katika kukuza uchumi na kuzalisha ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutafsiri dhima hii ya mageuzi katika kukuza uchumi, moja kwa moja kwa mawazo yangu mimi na kwa fikra zangu mimi, nimeyatafsiri maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka 5 iliyopita. Huu ni mwendelezo, kazi ilishaanza. Na katika hili nilitaka kufungamanisha kwa mfano tu mageuzi makubwa yaliyofanyika katika uwekezaji wa bandari zetu, bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara. Tayari ni safari ambayo imeanzisha katika kutekeleza mpango wa 4 wa dira ya maendeleo wa 2050. Sasa mageuzi yale yaliyofanywa ndio yanayokuja kuunganishwa na jambo linalozungumzwa na wabunge wengi humu ndani, mapinduzi makubwa ya bandari. Na mimi kama mbunge naowakilisha wananchi wa jimbo la Kilindi kutoka mkoa wa Tanga, na Tanga tuliguswa na uwekezaji mkubwa bilioni zaidi ya 400 kwenye uwekezaji wa bandari ya Tanga ambayo sasa inatoa matokeo makubwa. Nataka niseme kiunganishi kikubwa katika zoezi hili, hatua hii ni uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu ya barabara. Na pengine niseme tulichelewa. Ilibidi wakati ule hatua ya uwekezaji kwenye bandari ilitakiwa iende sambamba na uwekezaji mkubwa kwenye barabara zetu, barabara hasa hizi za TANROADS. Na mimi naomba nizungumzie barabara ya kimkakati ambayo inaanzisha kuunganisha bandari ya Tanga kutoka Tanga Segera, Segera Korogwe, Korogwe Handeni, na hatimaye kutoka Handeni Kibirashi, Kiteto, Chemba hadi kwa Mtoro Singida. Leo hii corridor ambayo ilikuwa inatakiwa ipokee makontena, mizigo kwa njia rahisi kabisa, ilitakiwa iwe hii barabara ya lami ambayo kipande chake kilichobaki ni kutoka Handeni, Kibirashi, Kiteto, Chemba hadi kwa Mtoro. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa ziara uliyofanya katika jimbo letu la Kilindi na ukajionea kwa macho. Daktari Samia Suluhu Hassan alishaanzisha kwa maono hayo, akiwa anaangalia uwekezaji mkubwa wa bandari, akaanzisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Handeni kwenda Kibirashi kwenda Chemba, na akaanza na kilomita 20 mwaka 2023 kutoka Handeni Makureta. Hatimaye akaagiza tena zijengwe kilomita 30 kutoka pale Mafureta kwenda Kileguru, kilomita 30 jumla 50. Naomba sana serikali twende tukatekeleze maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumechelewa hivi tunavyozungumza. Katika zile kilomita 20, kilomita 10 tu zimekamilika kwa miaka 4. Naomba sana katika kutafsiri mageuzi katika kukuza uchumi, barabara hii ni ya muhimu, ni ya kimkakati, na katika bajeti hii inayoanza katika kutekeleza dira 2050 na hii mpango wa 4 wa dira hii barabara iwe kipaumbele katika mipango yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii
inaondoa sasa hivi mizigo inayoshuka bandari ya Tanga inalazimika tena kurudishwa Dar es Salaam kwenye mizigo mingi inayopokelewa kwenye bandari ya Dar es Salaam. Huu ni mgogoro, lakini njia rahisi ambayo ilikuwa tungekuwa tumeanza mapema na sasa hivi hatujachelewa, tukiamua tunaweza tukaenda kwa spidi tukaitoa barabara ile mpaka Kibirashi kaendelea kwenda Kiteto Chemba na kule kwa Mtoro. Mimi naomba ianzishwe pale Singida bandari Kwala namba 2 ipokee mizigo pale, ingie kwenye SGR iendelee na safari kwenda mikoa mbalimbali na nje ya nchi kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na barabara hii kwa kiwango cha lami kwa Wanakilindi, bado tuna uhitaji, na hii wilaya ina changamoto kubwa sana za barabara hizi za TANROADS kutoka pale Songe kwenda Gairo, lakini kutoka Songe kwenda kwa Nguru barabara hizi hazipitiki. Na mimi nilikuwa naomba nitoe ushauri, twende na mipango na kazi zinazotoa matokeo. Tutoke sasa kwenye barabara kujengwa kwa kiwango cha tope, tuwe tuna mpango madhubuti wa kila mwaka hizi barabara zifanywe matengenezo kwa kiwango cha Moram au changarawe. Lakini hatua inayoendelea sasa hivi ya surface grading, unaondoa hata ile changarawe mwaka jana, unaleta tope, unajaza, mvua inakuja, tunarudi pale pale, fedha za umma zinapotea na matokeo hayaonekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatamani nione tuje na mpango kwa TANROADS, tuseme sasa matengenezo ya kawaida yawe kwa kiwango cha changarawe, tuone matipa yanamwaga changarawe kipindi ambacho tunatengeneza barabara ili ziweze kupitika mwaka mzima. Lakini huu mpango wa surface grading tunapoteza fedha, hakuna matokeo, na mwisho wa siku tunazorotesha uchumi wa wananchi wetu na uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la TARURA, mimi jimbo la Kilindi lina mtandao wa barabara za TARURA kilomita 1520. Fedha bajeti ya TARURA bilioni 2.5. Jiografia ya Kilindi ni ya milima na makorongo mapana. Mimi na madaraja 8. Daraja ya Rukole, Tamota, Sambu, unakwenda pale Gombero, unakwenda kule Saunyi, unakuja hapa Bunira. Barabara moja limefanywa usanifu ni bilioni 4.3 wastani. Unapokea bilioni 2.5. Hivi tunavyozungumza kata 4 zimejifunga hazifikiki. Kilwa, Lwanje, Pagwi, Saunyi, na changamoto yake ni madaraja. Sasa niulize, kwa bajeti ya 2.5 bilioni hii kitendawili kinakwenda kuteguliwa vipi? Kwa hiyo naungana na wabunge wenzangu wote tuhakikishe kwamba TARURA inaongezwa bajeti na tufanye zoezi. Sasa hivi tunakwenda kufeza out REA, ule mpango wa REA na usimamizi wake urudi kwenye barabara za TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa eneo la barabara naomba niishie hapo. Naomba sana tuchukue juhudi na tuamue, kupanga ni kuchagua. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili naomba niingie kuhusu migogoro ya ardhi ya wakulima na wafugaji. Ukurasa wa 27 umeeleza vizuri sana. Na hili nataka niwaambie, miongoni mwa wilaya zenye changamoto kubwa na Kilindi imo. Lazima tukubali tatizo ili uweze kutatua tatizo, ujitambue kwamba ni tatizo. Na hili tatizo naamini ni la nchi nzima. Sasa leo nataka niwaambie waheshimiwa wabunge wenzangu na mwenyekiti wa bunge na serikali, migogoro ya wakulima na wafugaji lipo tatizo la msingi, lakini tunataka kuliaddress. Wapo wafugaji wakorofi wachache ambao wao wanaleta matatizo kwa ukorofi wao, lakini hiyo sio hoja ya msingi sana. Hoja ya msingi ni kwamba sisi tuna mifugo, tuna watu wanaojishughulisha na shughuli za ufugaji. Hizi ni shughuli za kiuchumi, lakini hakuna sehemu za malisho. Wote tunatoka kijijini hapa, asimame mtu aseme mifugo yetu kwenye kijiji chetu inalishiwa sehemu fulani, asimame. Hakuna. Takwimu zinaonyesha hapa tuna mifugo milioni 76. Mifugo maeneo rasmi ya malisho hayapo. Nini kinatokea? Mifugo inahudumiwa kwenye maeneo yenye matumizi mengine kama ya kilimo, hifadhi na kadhalika. Sasa utakwepaje migogoro hiyo kama hali ndivyo ilivyo? Kwa hiyo mimi niombe serikali, hili jambo ni kubwa
ni mtambuka, inahitaji kukaliwa chini, kufanya tafakari. Leo hata kule kwenye matumizi yaliyotengwa, matumizi bora ya ardhi, kwenye maandishi utaona kumetengwa maeneo ya mifugo, kwenye uhalisia kule hakuna. Huo ndio ukweli. Kwa lazima tukakae, tutafute ufumbuzi wa eneo hili. Leo hii ukienda kwa afisa mifugo atakupa takwimu ya mifugo, na ni kweli kwenye kata hiyo mifugo ndio hiyo. Ukienda atakupa idadi ya majosho, na ukienda utayaona. Ukienda atakupa idadi ya minada, na ukienda utaiona. Nenda kamwambia nipeleke kwenye malisho ya mifugo inapolishiwa, utapata jibu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe wito au nitoe ushauri kwa serikali, wizara husika, TAMISEMI, ardhi, mifugo. Tukae tutafakari, huu ni uchumi, lazima hii shughuli iwe na maeneo rasmi ya kufanyia kazi. Naomba kuunga mkono hoja. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana Mheshimiwa Saleh Mhando. Mheshimiwa